Usiku wa kuamkia leo chuo kikuu cha Pwani kilikuwa na maombi ya kuwakumbuka wale wote ambao waliangamia katika ajali mbaya ya barabara katika eneo la Kayole, barabara kuu ya Nairobi na Kuru Highway. Unapata kwamba kwenye maombi hayo wote walioangamia waliweza kukumbukwa kwa kuwasha mishumaa wakiombea nyoyo zao ziweze kurest in eternal peace. Kumbuke kwamba ajali hiyo ilifanyika Alhamisi ya juma ambayo ilipita na wanafunzi kutokea chuo kikuu cha Pwani ambao walikuwa na katika michezo za shule ama vyuo vikuu waliweza kuangamia kwenye ajali hiyo ambayo ilitokea baada ya basi lao kukatika break. Na hivyo hapo siku ya jana chuo kikuu cha Pwani hasa Comrades waliweza kuombea wenzao ambao walipoteza maisha yao, na pia sisi kama victim post tunasema kwamba nyoyo za wote walioangamia kwenye ajali hiyo waweze kurest in eternal peace. Tunafuatilia taarifa hizi na bila shaka tutakupa updates mingi zaidi, au sio?